Vitu sinatembea wapi? Mwili wote. Kujua hivi. Side kwa especially kama nini? Mgongo. Ni kama nini? Kama dudu tu inaenda hivi. Dudu. Out! Come out you devil. Come out. Tumeshika wewe mateka. Kwa jina la Yesu. You demon in the body. Come out. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Out. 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 Come out you devil. Come out. Enda kuzimu. Enda. Enda. Waite wote. Waite wote hawa. Waite na mwende. Waite. Ah, kibia bio. Enda. Go. I set this lady free. In Jesus' name. Madam, vitu zilikuwa zinatembea watu kwa mwili. Huku hivi. Natembelea especially mkono. Hii mkono huku. Natembea kabisa kama dudu mpaka sina amani. Sasa unasikia namna gani after nimekuombea? Nasikia niko sawa lakini nataka kuconfess kitu moja. Sema. Nilifasiwa kutoa mimba. Nikatoa. Ulitoa lini? Saa sita last year. Kutoka hapo ndio ikaanza kukusubua. Nimeanza sina amani. Kutoka hapo hauna amani. Sina amani kabisa. Ndio nikasema kuna dhambi huwezi ukajisamehea. Sasa umetoa mimba ngapi? Moja. Moja. Mm. So ulipotoa hautapataki amani. Usiku unaota namna gani kuhusu hiyo? Kwanza ilikuwa naota nikilala na watu najua kama ikanikuja kabisa mtoto wangu, niko na mtoto kijana. Mwisho niliota nikilala na mtoto wangu. Hiyo ni kwa doto. Sasa nimekuondolea hiyo, umeokoka. Nataka tu Yesu aniokoe. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Nisamehe dhambi. Nisamehe dhambi. Na makosa. Na makosa. Nataka kukaa kwa Yesu. Nataka kukaa kwa Yesu. Andika majina yangu. Andika majina yangu. Kwa kitabu cha uzima wa milele. Kwa kitabu cha uzima wa milele. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nimemsamehea hiyo, ameconfess. Na sasa kutoka leo, hiyo mlango tumefunga. Kwa jina la Yesu. Nimeconnect tena na madhabahu ya Yesu Kristo. Ndoto zake nimezitakaza. Asiote na visirani tena. I set you free in Jesus' name. Sema amen. Sasa umeokoka. Ukujage kanisani. Alafu, anza kutumikia Mungu. Sasa hiyo kisirani yote imeenda. Unasikia namna gani sasa? Unasikia niko sawa. Visirani simeenda. Amen. Sasa uende ukuje Thursday. Tuambie vile unaendelea. God bless you.